Mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu kwenye runinga yako ya Hope Channel Kenya, mwanga katika jamii. Ni wakati mwingine tunakutana katika kipindi chako cha uchambuzi wa Biblia. Na tunaanza msururu mpya wa masomo katika robo hii ya nne ya mwaka 2021. Tutakuwa tunaangazia kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ujumbe wa sasa au ujumbe wa siku za mwisho katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kabla hatujasema mengi, niruhusu nikuletee walimu wengine ambao tutashirikiana nao katika uchambuzi wa somo hili. Upande wangu wa kulia ni mwalimu wetu ambaye pia ni mchungaji James Mugunda. Karibu. Ujambo mtazamaji, na karibu kwa uchambuzi wa Biblia. Asante mwalimu. Na upande wangu wa kushoto ni mzee wetu John Sketer. Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi. Asante, na ningeomba labda mzee Keteru tuanzie na ombi ili tuweze kuingia katika maneno haya mazuri ya Mungu. Hebu tupate ombi. Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunakuja mbele zako wakati huu, tunakuomba Baba utuelekeze tunapoanza kipindi hiki. Tumefika robo nyingine, Baba umekuwa mwelekezi wetu tena kwa upendo wako. Tunakuomba ujidhihirishe katika neno hili, hili Baba liweze kukolea mioni mwetu pamoja na mtazamaji Baba, hili wote tuweze kupata lile ambalo umetuandalia. Ili ni ombi letu, ni katika Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amina. Mtazamaji, kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha tano na kitabu cha mwisho alichoandika mtumishi wa Mungu Musa. Na kama vitabu vingine vya Biblia, kitabu hiki kinafaa kusomwa na kueleweka katika muktadha fulani. Kuna mambo ambayo yalitendeka na ndiyo yakaelekea Musa aweze kuandika kitabu hiki na mambo ambayo yanapatikana humo. Labda tu pastor utueleze kwa ufupi ni nini kinafanyika wakati huu ambapo maneno ya kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati yanaandikwa. Asante mwalimu. Kitabu cha Kumbukumbu inaitwa Kumbukumbu la Torati, ama kwa lugha ya Kiingereza Deuteronomy. Maana yake ni amri kuandikwa mara ya pili. Ama kurudia tena kuandika amri za Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati wengi wanakitazama ama wanaiona kana kwamba ni kitabu tu ambacho kimebeba amri tu, ni kitabu tu ambacho kimebeba mambo ambayo ni ya kutishatisha. Lakini kitabu cha Kumbukumbu ni kitabu ambacho ni kitabu cha upendo. Ambayo inaonyesha tabia ya Mungu ya upendo. Ni kitabu ambacho pia inaitwa The Book of the Covenant, kitabu cha agano. Agano ambalo Mungu anafanya na watu wake. Sasa swali lako liweza ni pengine ni kwa nini ama ni wakati gani? Kitabu hiki kinaandikwa wakati ambapo wana wa Israeli wamezunguka milima, wamezunguka nyikani kwa miaka 40. Na Mungu alisema kwamba kwa zile siku 40 ambazo wale ambao walitumwa kuangalia nchi walitumia. Kwa hivyo wao pia watazunguka kwa miaka, kwa siku moja itakuwa ni kama mwaka. So wamezunguka kwa miaka 40. Na miaka 40 zapoisha sasa wako katika mpaka ya kuingia katika nchi ya ahadi. Na Mungu ameapa ya kwamba kizazi cha kwanza kile akitaingia katika nchi ya ahadi. Kwa sababu wameasi, sababu wamefanya, wameenda kinyume cha pepezi ya Mungu. So ni kizazi ambacho Mungu amesema kwamba ni watoto wao ambao wataingia. Kwa sababu walikataa kupokea ujumbe wa wale watu waliotumwa kwenda kuangalia nchi ya ahadi. Kweli. Kwa hivyo mwalimu, asante kwa muktasari huo. Mzee wetu Keter, umetusomea, naomba kwamba uweze kutusomea fungu kuu ambalo litatuongoza wiki hili, ambalo linatoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza, barua ya Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Kisha baada ya kusoma utatufunulia tu kidogo, je, kupenda ili upendwe kuna maana gani? Asante mwalimu. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni 8, inasema yeye asiyependa hakumjua Mungu. Kwa maana Mungu ni upendo. Fungu hili kubwa ambalo linatufungulia lesson yetu siku ya leo ni kwamba Biblia inaposema
yule ambaye ajui kumpenda, ajui Mungu, manake Mungu ni upendo. Usipokuwa mtu wa kupenda, manake kinyume cha mapenzi ama upendo ama kupenda ni hile kudharau. Mtu asiye na asiye jali mwenzake. Basi hiyo inatufungulia wazi kwamba wakati unapopenda ni wakati kuna jambo ambalo liko ndani yako linakusukuma umjali mwenzako. Na utakapokuwa unamjali mwenzako alina condition lolote. Na hiyo imefananishwa na Mungu, kwa sababu Mungu katika hali yake, karakta yake, tabia ya Mungu, hali yake ni hali ya kupenda bila kuweka yale ambayo tunaita vikwazo ama condition katika kimombo mwalimu. Kwa hivyo Mungu, kwa sababu tabia yake ni kupenda bila kuweka hizi vikwazo, Mungu wetu ni Mungu wa upendo kiasi kwamba alipenda kila mtu. Ingekuwa ni mimi niambiwe nipende ulimwengu, nafikiri kuna wale ambao ningewapa ningepakua ningebagua upendo wengine zaidi ya wale wengine. Kama ni wao washarati wengine hao walagai wao wote singewapenda. Lakini Mungu anapenda wote. Sasa Biblia inatufundilia kwamba tuweze kupenda jinsi Mungu anapenda. Na asiyekuwa na upendo hili basi hamjui Mungu. Mwalimu, labda niweke kichwa hiki kwa njia nyingine. Kupenda na kupendwa. Kupenda na kupendwa. Je, kama wanadamu na kama ulimwengu, tunaweza kusema ya kwamba kuna ushahidi wa kuonyesha kwamba Mungu anatupenda au sisi tunapendwa na Mungu? Asante mwalimu. Unajua Biblia amafunga ambalo limesomwa. Unajua Yohana ambaye ameandika kitabu hicho, barua hiyo, alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Na kama kuna mwanafunzi ambaye Biblia inataja kwamba alipendwa na Yesu ni Yohana. Kwa hivyo Yohana aliona, alihisi upendo wa Mungu, maana Yesu alikuwa ni Mungu pamoja nasi. So Yohana anasema hivi ya kwamba asiyependa hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Yaani hali ya Mungu haswa ni upendo. Hasemi ya kwamba Mungu anapenda. Mungu ni upendo. Maana yake nini? Tabia ya Mungu, Mungu mwenyewe, ukitaka kumjua Mungu ni upendo. Najua hii tutajaribu kuisoma kwa miaka yote tukiwa mbinguni. Ndio maana Yohana anaposema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. So Mungu alidhihirisha, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee. Najua Mungu hakupenda mwanadamu wakati mwanadamu alianguka dhambini. Mungu alipenda mwanadamu hata kabla hajamuumba mwanadamu. Na hii ndio upendo, inashinda akili mwanadamu. Mungu alijua mwanadamu ataanguka, lakini Mungu bado anamuumba. Maana anajua kwamba atakapoanguka tena ni yeye mwenyewe atajitoa kumuokoa. Hiyo ndio upendo. So upendo ndio maana, kwa nini bado hatumuelewi Mungu? Kwa maana sisi hatupendi. Tunasema tu tunapenda, hatupendi bado. Mwalimu, ninapoangalia maisha yetu kama wanadamu, hakuna wakati tunadhihirisha upendo kama wakati watu wawili wanaunganishwa katika ndoa. Na dhihirisho letu la upendo linaambatana na viapo fulani ambavyo watu wanachukua. Na mtu anasema ya kwamba sitafanya hili, sitafanya hili, nitafanya hili, nitakupenda kwa hali hii na hii na hii. Je, labda kabla sijarudi kwako pasta, mzee wangu Keter, upendo wa Mungu kwa wanadamu unakuja na vikwazo kama jinsi sisi tunavyodhihirisha upendo wetu kwa wenzetu, au upendo wa Mungu kwa wanadamu ni upendo wa namna gani? La hasha mwalimu. Hebu tuangalie kwa mfano hii. Tunaposoma Isaia 14 mstari wa 12 mpaka 14 inaonyesha juu ya huyu malaika ambaye alianguka, ambaye anaitwa Lucifer. Shetani kabla hajaanguka alikuwa anaitwa Lucifer, na alikuwa pale mbinguni. Tena alikuwa mkubwa wa malaika. Yeye ndiye ambaye alikuwa anatembea katika lile kala moto ambalo Mungu anakaa pale Zayuni. Na
huyu ambaye aliumbwa kiasi kwamba unasikia yale ambayo aliumbwa, unajua sisi tumeumbwa na udongo. Na yale madini ambayo tumeumbwa nayo ni kidogo sana mwalimu. Ni iron, kuna vitu kidogo dogo, phosphorus hivi na vitu kidogo dogo yenye inapatikana, hizo machembe chembe zinapatikana hata kwa chakula. Lakini huyu aliumbwa kwa mawe ya dhamani. Aliumbwa kwa mawe za dhamani. Hata alikuwa amerembeka, alikuwa anapendeza. Na Biblia inasema alikuwa na glory, yani alikuwa na utukufu. Alikuwa na angaza, alikuwa na utukufu. Na baada ya huyu kuumbwa, unajua zile vitu ambaye muumbwa nazo haziko hata hapa duniani. Sijaisikia zingine. Nasikia topaz, sardis, hizo zote. Lakini baada ya huyu Mungu ana kuumbwa, akaenda kinyume cha muumba wake ambaye ni Mungu. Na akatupwa duniani. Tukaangalia vita ilipoanza mbinguni pale, nasoma nafikiri ni Ufunuo 12. Ufunuo 12. Saraka wa 7 kuendelea. Mikaeli aliposimama na malaika zake, na ule naye joka akasimama na malaika zake, vita ikatokezea mbinguni, akatupwa kwa sababu ya kuasi Mungu ambaye alimuumba. Na baada ya kutupwa, tunaona yule pia aliingia hapa Edeni akadanganya wale wazazi wetu wa kwanza, pia dhambi ikaingia. Sasa tunaangalia mbona Mungu anajidhihirisha namna gani katika upendo wake. Alimpenda huyu asiyependeka baada ya kuasi. Angalia mwalimu, huyu amependua ulimwengu upside down katika dhambi, na bado yuko hapa, lakini Mungu anasema kwamba alimpenda. Mwanadamu pia baada ya kuanguka dhambi, Mungu akadhihirisha kwamba anampenda. Hata akasema katika Yohana 3:16 kwamba aliupenda ulimwengu hata akatoa mwana wake pekee. Yeye mwenyewe ilibidi afe, Mungu mwenyewe ajitoe, avae hata chini ya malaika, akaingia mpaka ngozi ya mwanadamu, akavaa lile umbo ili aweze kuokoa mwanadamu ambaye ameanguka. Angalia, hiyo ndiyo tunaita upendo. Na hiyo ndio inadhihirisha pendo la Mungu. Asante mwalimu. Kwa muktasari tu. Kwa hivyo tunapata ya kwamba Mungu anaumba wanadamu na viumbe vingine vya mbinguni, na anawaweka huru, hawalazimishi kuishi kwa mfumo fulani. Na uhuru huu ambao anawapatia ni uhuru kabisa, kiasi kwamba wanaweza chagua kurudisha hilo pendo lake, yani wao pia wampende, au wanaweza chagua kumuasi. Amewaweka, amewapa uhuru huo. Na mwalimu alivyotueleza ni kwamba uasi unaanzia mbinguni kwa yule malaika aliyetukuka, na uasi pia unakuja katika shamba la Edeni. Mwalimu, labda songeza tu mbele kidogo. Kuna hili tukio la gharika ambalo lilikuja, na labda usongeze mpaka wakati wa ule ujenzi wa gorofa la Babeli. Mambo gani yalikuwa yanatokea wakati huo, na upendo wa Mungu unadhihirika vipi? Nashukuru mwalimu. Jinsi ambavyo mwalimu ameeleza ya kwamba upendo wa Mungu unadhirike kwamba alipoumba, aliumba na akapeana uhuru kwa uchaguzi. Kama Mungu halazimishi, na hii ndio inaonyesha upendo wa Mungu. Unajua wewe leo, hata mimi siku ya leo, hata katika hata ndani ya ndoa, nasema kwamba nampenda mke wangu, lakini nimemweka masharti mengi. Usipofanya hii. Hayo ni masharti. Hiyo si upendo. Hiyo ni photocopy tu. Si upendo. So unaona, baada ya kumwa madamu, shetani ameasi binguni. Na shetani alipoasi binguni, Mungu alimuonya Adamu na Hawa. Akamwambia tayari Lucifer ameasi binguni. Na alijua kwamba kiumbe ambacho tu atamlenga ni Adamu na Hawa. Kwa hivyo Mungu katika bustani Edeni alipoweka pale, hiyo ni Mwanzo 2:16-17. Mungu akamwambia, "Mko huru kula matunda yote ya bustani. Ila tunda moja tu la katikati, lenye ujuzi wa mema na mabaya." Akamwambia, "Hilo tunda mkila hakika mtakufa. Hiyo ilikuwa ni upendo. Mungu anapopeana amri ilikuwa ni upendo. Kwa maana Mungu alitaka waweze kuishi maisha ambayo ni ya umilele. Maisha ambayo ni ya kumpenda yeye kwa kutii. Unajua upendo ndio unazaa kutii. Uwezi kutii kabla hujapenda. So unapenda ndio unatii. So Mungu alitaka waweze kuishi kwa upendo, wanampenda ndio waweze kutii. Lakini mwanadamu akaanguka dhambini.
Madamu alipunguka dhambi, tunasoma Mwanzo 3, fungu la kwanza paka fungu kutamuka chini. Mm. Baada anguko, basi madamu utukufu wa Mungu ukamtoweka, ukatoweka kwa mwanadamu. Sasa akawa amefukuzwa kutoka bustani madeni, sasa akawa ni mwenye dhambi. Tunaona kipindi hii ama kizazi kipindi hicho kimeendelea mpaka unaposoma 6 fungu la 5 kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema kwamba na mawazo ya mwanadamu ikawa potovu na mbaya, kila waza na wale analowaza na kutenda ni mabaya tu. Na Mungu akasema kwamba sasa enough is enough. Lazima aweze kuleta mwisho, lakini kabla aweze kuangamiza mwanadamu tena anatengeneza chombo cha safina. Ukufu, safina. Yeyote atakaye kubali, sio kwamba ni wazuri, sio kwamba wanamtii, chombo tu hii ni upendo. Yeyote ambaye atasikia mahubiri ya Nuhu na aweze kukubali aingie ndani ya safina. Lakini unaona ni wangapi waliingia? Watu wanane peke, familia ya Nuhu peke yake. So gharika ulimwengu wakati ukamalizwa na gharika, lakini nyumba ya Nuhu ikaokolewa. So kutoka kwa nyumba ya Nuhu hapa tunaona kizazi kingine kinaanza sasa. Na kizazi hiki tunaona kimeendelea tena, lakini baada ya gharika shetani na washawishi ya kwamba maji inaweza kuja tena. Wanajenga mnara gorofa ipande maana maji kikuja tena watapanda tu gorofa, wanapanda maji kipanda panda mpaka mwisho Mungu akiamua kumaliza watamalizana na yeye akiwa okay na yeye mbinguni. Unajua hii ni uongo wa shetani. Kwele. Nani atafika kwa Mungu? So tunaona ni upendo wa Mungu ambao unaokoa mwanadamu. Ya kwamba hata wakati wa kujenga mnara ushitani alishawishi ulingi, lakini Mungu bado anapenda tu. Na Mungu Mungu ndio sasa tunakuja kuona sasa Mungu anaita sasa Abrahamu. Na wache ni machie pale. Asante, umetuingiza katika sehemu nyingine ambayo sasa ni kama Mungu anabadilisha mbinu. Anaamua sasa kutumia watu. Anajipunguza kiasi kwamba anajifanya sasa kama mtu, Mungu wa mtu mmoja, kisha baadaye anakuwa Mungu wa familia, kisha baadaye Mungu wa kijiji na taifa, alafu baadaye ndiye anajidhihirisha kama Mungu wa ulimwengu mzima. Kwa hivyo anapomuita Abrahamu, tuko sasa katika kitabu cha Mwanzo 11. Je, huu mwito wa Abrahamu unatuonyesha nini kuhusu upendo wa Mungu? Mzee wetu John Sketero. Asante mwalimu. Katika lugha yangu ya nyumbani mwalimu, jinsi mwanadamu anatambulika, yani jinsi ya kuita mtu, mtu. Lugha yangu ya nyumbani wanasema ni mtu kichwa round. Kichwa round. Maana yake ni kwamba fupi round. Huyu anaweza fanya lolote. Anaweza mwita na aende the other side. Sasa tunaangalia mtu amehasi kiasi kwamba amepotea, amehangaika katika dunia mzima. Unapoangalia sasa, wakati Abrahamu anaitwa, ni yeye peke yake Mungu aliangalia akasema acha nimwite huyu. Na anapomwita Abrahamu, Abrahamu anakubali. Na alipokubali akaambiwa, kwa sababu wewe umekubali sasa nitakupeleka uende nchi ambaye nitakuonyesha. Aliitwa kutoka kwa Galileo. Huko in the present day katika mapi ya dunia sasa ni kutoka kule Iraki. Na akapelekwa mpaka Kanani. Na Ibrahimu anapoitwa, alikuwa anaitwa Abrahamu kwanza. Anapoitwa Mungu akampatia testi ya kwanza kuona kwamba kama anaweza fuata maagizo ya Mungu. Kwa sababu alipoitwa akaambiwa, nataka uachane na watu wako na uende katika nchi nitakayokuonyesha. Na akuambiwa ni nchi gani? Kaambiwa haga watu wako na ufunge njia na twende. Sasa angalia mwalimu, hii ni test ya kwanza ambayo Mungu anaiweka katika mwanadamu, ili angalie kama ile freedom ambayo alipewa. Kwa sababu Mungu alitupenda kiasi kwamba alituumba wale ambao tunaita katika kimombo free beings. Yani unaweza amua, uko na uwezo, uhuru wa kuamua kama ni kumfuata Mungu ama kumkataa. Sasa Ibrahimu tunaangalia safari hii akawa ni mtu wa kwanza kukubali. Na anakubali wito wa Mungu na kuenda
akaamini kwamba Mungu huyu ameniita atanipeleka mpaka nchi ambayo amesema, hata kama yeye ajui. Ikawa hiyo inaingia katika hali ya kuwa na imani. Akawa sasa mtu wa imani. Mwalimu, nitakukatisha kidogo. Asante. Mpenzi mtazamaji, tunarudi kuendelea na somo hili la upendo wa Mungu, haswa jinsi tunavyoweza kudhihirisha upendo wa Mungu kwa maisha yetu kutokana na tabia zetu na mienendo yetu. Tunachukua mapumziko kidogo, kisha baadaye tutarudi tuendelee na somo. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia. Tuko katika somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na leo tunafanya tu utangulizi wa kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, tukiangalia historia ya Wayahudi au wana wa Abrahamu, ambayo inatuweka katika sehemu ya kuweza kupata maneno haya, ambapo sheria ya Mungu inaweza kurudiwa. Mwalimu James, Elder Ketera alikuwa ametufunulia wito wa Abrahamu, na akatueleza kwamba tunapoanza kusoma habari za Abrahamu tunapata kipengele kipi ambacho kinaitwa imani. Na Abrahamu anapoitwa aondoke katika Uri ya Wakalidayo, anaitikia ule mwito kwa sababu ya imani ambayo ako nayo kwa Mungu wake. Je, sisi kama Wakristo wa leo, tunaweza kulinganisha hali yetu na hali ya huyu Ibrahimu? Je, tumepewa mwito tutoke mahali, na mwito huu ambao umepewa, je, kuna imani inatudai au namna gani? Asante mwalimu. Japo mwalimu ni kama hakumaliza vile, lakini wacha tusonge kidogo. Ibrahimu ama Abraham anaitwa, kumbuka wametoka Uri ya Kaldayo, wamekuja mpaka Harani. Na hapa Harani baba yake Tera anakufa. Baada ya kifo cha Tera ndio Mungu sasa anamuita Abraham. Maana baba yake alikuwa anabudu miungu. Kwa hivyo Mungu alingoja mpaka Tera kafa na Abraham anaitwa. Unajua kuna mambo mengine, Mungu ni wa upendo. Kuna wakati ambapo Mungu anangojea, anazongojea kitu ambacho wewe unaona kana kwamba ni pigo, lakini kwa Mungu ni wokovu kwako. So anaitwa Abraham. Na wito wa Abraham, jambo lokuwa anaambia Abraham ya kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa. Jambo la pili, nitakubariki. Na jambo la tatu, wote watabarikiwa kupitia kwako. Na wale ambao wanakubariki watabarikiwa, wanaokulaani watalaaniwa. So Mungu anaahidi ya kwamba kutoka kwa Abrahamu atatengeza taifa kubwa. Maana kupitia kwa Abrahamu sasa ndio Mungu sasa atatengeza taifa ambalo litaitwa kwa jina lake. Tunakuja kuona baadaye taifa la Israeli. Maana Abrahamu amezaa Isaka, Isaka alizaa Yakobo, Yakobo akataa wana wawili. 12. Ambao ni wana wale wana 12. So Abrahamu anaitwa kwamba ondoka uende. Na anapoondoka Abrahamu ajui anaenda wapi. Ilikuwa ni imani. Maana ameacha yote, ameacha nyuma, anatoka na kazi yake tu Lutu wanaenda. So Abraham ni kwa imani aliondoka. Ndio maana kwa sababu ya imani hiyo alihesabiwa mwenye haki. Sio kwa sababu ya matendo yake, kwa sababu ya imani hiyo. So sisi leo pia tunahesabiwa haki kwa imani. Na ningependa nisome kitabu cha Wagalatia before nimalize. Wagalatia 3 fungu la 7. Sema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahimu. Walio na imani. Waisraeli wa leo sio wale ambao wanaishi Israel sasa. Ni wale ambao ni wa imani. Wana imani gani? Wale ambao wana imani kwa Kristo Yesu, kwa Bwana mkuweza maisha yao. Kwa maana kupita kwa Ibrahimu huyo na wazao wake ndio Yesu anakuja kufanya ni kuzaliwa. Kwa hivyo kwa imani sisi leo pia tunahesabiwa kuwa haki, na tunahesabiwa kuwa wana wa Ibrahimu, ama wazao wa Ibrahimu. Asante mwalimu. Tunahesabiwa kama wana wa Abrahamu kwa sababu ya imani ambayo tulionayo. Mwalimu Jones, labda nikiongeza tu. Je, kuna kitu ambacho
kuwa watu wa uzao wa Ibrahimu kuna tudai sisi. Kuna jinsi ambavyo tunafaa kujifanya na kuendeleza mambo yetu kwa sababu sisi sasa tumekuwa wana wa Abrahamu. Sisi kama kanisa la leo. Asante mwalimu. Tunaangalia mtindo ambaye Mungu anaanzisha baada ya hile garika. Kwa sababu hawa walikuwa wameasi na wanaasi kama ni wengi. Sasa Mungu anapoangalia, anaangalia dunia mzima imeoza na akafagia wote kupitia garika. Lakini tunaangalia mfumo ambaye Mungu anaanzisha ya kuita mmoja. Mmoja. Ili aweze kutengeneza taifa la waaminio. Taifa la watu wa imani katika Mungu. Na Ibrahimu anapoitwa, tunaona kwamba jina lake lilibadilishwa kutoka Abrahamu ikaitwa Ibrahimu. Kwa sababu akaambiwa sasa jina hili linamaanisha wewe ndiye baba wa mataifa. Mataifa gani? Ni mataifa ambao wanamwamini Mungu. Na tunaangalia kwamba sisi pia tumeitwa. Tumeitwa na ule wito ambaye Mungu aliita Ibrahimu. Na tukawa tumekubali wito huu kwa sababu tumemwamini Mungu, tumebatizwa katika ule ubatizo wa Kristo, tena ubatizo wa Roho Mtakatifu, tumejazwa na Roho Mtakatifu, basi kuna jambo ambalo tunahitajika tufanye. Kama vile Ibrahimu aliweza kutoka nchi yake na akaweza kuelekea nchi ya ahadi, nchi ya Kanani. Na ule ulikuwa mwalimu, nilifanya hesabu kidogo, ile ni takriban maili 1000 na kwenda juu. Maili 1000 kwenda juu kutembea na mguu si rahisi. Ni kama kilomita 2000 na. Na unaenda pahali ambapo haujui. Haujaienda kule na unaenda tu. Sasa hiyo ni safari ya imani. Sasa mwalimu, Mungu pia jinsi vile aliita Ibrahimu, kanisa la leo ambalo ni kanisa la masalio, kanisa ambalo Mungu ameliita kwa jina lake, kanisa ambalo linaamini Mungu, tena linamwamini Kristo, ambalo sasa wameshika amri 10. Unaposoma Ufunuo nafikiri 14 hapo 12. Inasema kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu, wasishika amri 10 za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Hawa, hiyo characteristic ya kuwa imani ya Yesu na kushika amri 10 zake ndio kanisa la Yesu, kanisa la sasa. Na kanisa hilo lina jukumu kama la Ibrahimu, kuondoka kwenda kutengeneza taifa la watakatifu. Asante. Amina. Asante mwalimu. Baada ya Ibrahimu kuitwa, anazaa taifa kubwa. Mjukuu wake Yakobo, wakati yuko kwenye nchi ya ahadi, ukame unakuja. Yakobo na familia yake wanaenda Misri, na wana wa Israeli wanakuwa watumwa katika nchi ya Misri kwa miaka 400. Kisha baadaye Mungu anawafanyia mkombozi. Nadhani mwalimu Mgunda utaendelea kutoka hapo. Asante mwalimu. Tuna kila ambacho tunaangalia hapa leo sana ni upendo wa Mungu, tabia ya Mungu. Angalia jinsi ambavyo Mungu anavyofuata mwanadamu. Jinsi ambavyo Mungu anavyobebana na mwanadamu. Ndio maana Mungu anapotoa katika nchi ya utumwa. Kitabu cha Kutoka 19. Ningependa usome fungu lake la 3. Kutoka 19 fungu lake la 3. Kutoka 19 fungu la 3. Fungu la 3 linasema Musa akapanda kwa Mungu. Na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuarifu wana wa Israeli maneno haya. Soma nne. Muone jinsi nilivyowatenda watendea wa Misri. Na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mabawa za tai. Nikawaleta ninyi kwangu mimi. Tano. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Amina. Mungu anaonyesha, anadhirisha tabia yake. Mwana Mungu sasa anainua taifa. Anainua taifa hili ni taifa ambalo kupitia kwa Yakobo
wameenda mpaka inchi ambayo ni inchi ya Misri. Mfalme ambaye hajui Yusufu ametokea. Wakaanza kugandamizwa na kuteswa. Wamekaa kwa inchi ya Misri kwa muda wa miaka sasa miaka 400. Na Mungu anamwambia Musa katika katika sura ya 3 ambayo tusomi ya kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli, ninaona mateso yao, ninayajua nayo yapitia. Kwa hivyo mimi Mungu nimeshuka ili niweze kuwakomboa. Mungu ndiye maana anaambia Musa hivi, tazama jinsi ambavyo niliwabeba kama vile tai anavyofanya nini, anavyobeba kwenye mabawa zake. Ya kwamba hakuna kitu ambacho Waisraeli walitenda ili waokolewe kutoka katika inchi ya utumwa, inchi ya Misri. Inanifundisha nini? Hakuna mwenye dhambi ambaye anaokolewa kwa sababu matendo yake. Tunaokolewa kwa sababu ya neema ya nani? Neema ya Mungu peke yake. So Mungu amemtumia Musa, amewaokoa kutoka inchi ya Misri, wako sasa safari kuteka kuenda inchi ya nini? Inchi ya ahadi. Na hapo ndipo Mungu anasema kwamba sasa mtakuwa tunu. Kizungu anasema kwamba and you will be a treasure unto me. Treasure, treasure ni nini Kiswahili? Treasure ni kitu cha thamani. Kitu cha thamani. Yaani hao watu ambao Mungu aliruhusu wapeleke katika inchi ya utumwa, then they wamekuwa watumwa kwa miaka 400. Mungu anawainua sasa ya kwamba sasa mtakuwa nini? Kitu cha thamani. Hii imenifundisha jinsi ambavyo Mungu anatupenda. Ya kwamba haijalishi tumekaa kwa dhambi kwa miaka ngapi, dhambi ilikuwa imetudunisha, tumekuwa katika hali gani, lakini the moment tunamkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, kama Mungu anatuinua, tunakuwa kitu cha thamani mikononi mwake. Na Mungu anatufanya tuweze kuwa taifa. Yaani Mungu kupitia sisi, you know vile Mungu alisema kwamba I will make you a kingdom of priests. Taifa la makuhani. Ni kwamba unapokubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa yako, Mungu kupitia kwako sasa anakufanya uweze kuwa priest. Priest ni nini? Kuhani alikuwa ni yule ambaye ana act kwa niaba ya mwanadamu kwa Mungu. So tunapomkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wa Yesu, Mungu anatufanya tena sisi tunakuwa makuhani sasa. Kwa njia gani? Tunasaidia wengine ambao wako dhambini, tuwalete kwa Kristo Yesu. Amina. Hii ni neema, ni upendo wa Mungu. Amina. Asante, asante kwa mambo hayo mazito mwalimu. Mzee wetu Jones. Naam. Tunapata ya kwamba kuna makubaliano Mungu anafanya na watu wake katika mlima huu wa Sinai. Na makubaliano haya yanadhihirisha mambo manne. Kwanza ukombozi. Pili, haja ya kuwa na mahusiano. Tatu, kuna ahadi ya Mungu. Na nne, kuna kutii. Labda utuelezee tu, fafanulie tu kidogo mambo haya manne katika makubaliano haya yanayofanywa katika mlima wa Sinai. Asante mwalimu. Wakati Mungu anafanya agano na watu wake, walikuwa matekani na Mungu anawaokoa. Wanapofika jangwani, anatengeneza agano na hao ili wasije wakapotea tena, ili wamjue Mungu ni nani. Sasa katika agano hili mwalimu, ni kwamba Mungu anajidhihirisha kwao kwamba yeye ndio Mungu. Ndio unaziona zile amri kumi zinatolewa. Na Mungu anapojidhihirisha kwao, hawa wanasema kwamba yale mambo ambayo Mungu amenena. Kwanza anawaambia siku ya utakazo lazima mjitakaze, na mimi nitakuja. Na akaambia Musa, ambia wana wa Israeli kwamba waweze kujitakaza, manake tutakutana nao. Manake hao pia walisema tunataka tumuone Mungu huyu. Si kwamba wewe Musa kila saa unatuambia mambo yake, wacha hata sisi tuone. Na wakati Mungu alipokubali kwamba wacha niteremke nikae na hao, pia waweze kunielewa. Na unajua wale ni wenye dhambi. Sasa ilipofika siku ya Mungu kuteremka, kulikuweko na nderemo na naitwaje zile ngurumo. Ngurumo za radi. Katika ule mlima. Na tetemeko. Na tetemeko za ardhi. Nakwambia wale walisema kama ni mambo haya, Musa tafadhali fanya hivi. Yale ambaye atakwambia ukuje utuambie, na umwambie kwamba tumekubali. Sasa mwanadamu katika ile hali yake tu ya kawaida, akakubali haya maagano ambaye Mungu alitoa. Kwa sababu hii ya gano ilikuwa kwamba itawa protect kwanza,
na itaonyesha upendo, kwa sababu sasa ni taifa linatengenezwa mwalimu, taifa la watu ambao ni wacha Mungu, taifa la watu ambao wanampenda Mungu, taifa la watu ambao wanamtegemea Mungu kwa vyovyote. Kwa hivyo Israeli sasa inatengenezwa kuwa taifa lile ambalo Ibrahimu aliahidiwa katika Mwanzo 12 kwamba utakuwa taifa kubwa na utakuwa baba wa taifa. Sasa taifa hili sasa zinatengenezwa. Na taifa hili lilipotoka Misri ni taifa kubwa, wana wa Yakobo ni walikuwa takriban karibu 1600. Walikuwa wengi, lakini sasa Mungu anapotengeneza agano na hao katika mlima huu. Hao wengine ni kama katika tu hali ya kibinadamu mwalimu, nafikiri ni ile tu unakubali tu, unasema wacha tukubali tu kwa sababu ni Mungu, tukubali tu. Lakini ile kukubali kwao ilikuwa wasiwasi, walikuwa Mungu alikuwa alikuwa anataka hii ahadi ikuwe ni agano ya milele na hao. Na wenye watalivunja ni hao, lakini Mungu alitoa kwamba unajua unapofanya agano na mtu mnakubaliana, kuna pahali pa penye paka penye mnasaini, mnasema haya ndio makubaliano yetu mimi na wewe. Sasa Mungu anapofanya makubaliano haya, ikawa yeye Mungu alikuwa anataka ile agano likae milele, tena taifa la Israeli liweze kuwa taifa ambalo litaonekana kwa ulimwengu wote kwamba linatangaza jina la Mungu, na itakuwa ni mfano kwa dunia mzima kwa wale ambao wanaasi kwamba Israeli itakuwa ni taifa ambalo linapenda Mungu. Nafikiria tu kwa muktasari ni hivyo. Sasa kwa yale ambao kwa pale chini kwa agano ni kwamba kuna mambo ambayo yatatokelezea, kwa sababu unapokubaliana na agano kuna yale ambayo ni mibaraka itakuja. Mwalimu, labda kabla hujakimbia kwenda kwa agano, wakati huu ambapo wanatoka katika safari ya wanatoka katika utumwa wa Misri wanaingia jangwani, huu ndio wakati ambao kwanza Mungu hiyo kutoka ambayo ulisoma, Mungu anawaambia kwamba ikiwa mtatii amri zangu basi mtakuwa kama tunu kwangu. Kwa hivyo tayari tunaona ya kwamba kuna sharti limewekwa. Mungu amewapenda kiasi cha kwamba amewakomboa, lakini anawaambia ya kwamba upendo wangu huu pia unadai upendo kutoka kwenu. Nimewapenda kwanza, basi nanyi pia mfanye nini? Mnipende. Kisha Mungu anamwambia Musa ya kwamba nitengenezeni hekalu, nifanye nini? Niishi ili nami niishi katikati yenu. Na katika safari hii basi mchana kuna wingu juu yao na usiku kuna moto. Wanatembea vizuri wakati wote walikuwa jangwani, viatu havichakai, nguo hazizeeki. Mungu anawaonyesha miujiza siku baada ya nyingine. Na wakati huu pia ambapo wako jangwani, Mungu pia anashuka, anawapa amri zake kumi. Na anawaambia kwamba uhusiano wetu utabainika kwa njia hii. Msiwe na Mungu mwingine, msifanyiane hila. Kuna siku tutakuwa tunakutana mara moja kwa wiki, tupumzike, tujuane na mambo kama hayo. Lakini tunapata ya kwamba licha ya mambo haya yote ambayo ni dhihirisho la upendo wa Mungu kwao, bado watu hawa wanashindwa kutimiza nini? Ahadi au maagano ambayo walifanya nini? Waliwekeana na Mungu. Kwa hivyo mwalimu, baada ya wana wa Israeli kuonyesha ya kwamba wanadamu wetu hauturuhusu kutii maagizo ama kutimiza maagizo ya ahadi ambazo tumewekeana na Mungu, je, Mungu anafanyaje? Asante mwalimu. Wacha nianze hapo kidogo tu. Kwa ufupi. Asante. Mungu amewatoa katika nchi ya utumwa. Hiyo ni kazi yake mwenyewe. Mungu anawaongoza nyikani. Mungu anawapa mpaka chakula cha maana. Mungu anafanya maji toka hata kwa mwamba. Mungu amefanya kila jambo kwa ajili yao. Alafu Musa anapowaongelesha sema kwa sauti kubwa tutatenda. Lakini baadaye hawatendi. Ni kwa sababu gani? Jambo la kwanza, kwa maana Waisraeli walidhani ya kwamba walikuwa waweze kutii maagizo ya Mungu kwa
nguvu zao na kwa uwezo wao ambao haingewezekana. Mungu ali, ndio maana Mungu sasa anawaingiza katika agano na yeye. Na katika hili agano ni Mungu ndiye anayefanya, sio wao. Kazi yao tu ni kuamini. Unajua unaposoma kitabu cha Ibrania, Biblia sura ya 3, fungu la 18 19, sema nini ilifanya Waisraeli wasiingie katika nchi ya ahadi? Kizungu inasema the sin of unbelief, kutoamini, dhambi ya kutokuamini, dhambi ya kutokuamini. Unajua hii dhambi itatumaliza hata siku ya leo, kwa sababu yote tumejua, yote tumehubiriwa, yote lakini hatuamini. Na hii ndiyo ilisababisha. Sasa Mungu anafanya nini? Mungu sasa anatengeneza njia sasa, kwa maana ni yeye anayetenda. Ndio maana unaanza kupitia sasa kwa uzao wa Ibrahimu, mtoto anazaliwa. Mtoto huyu ni nani huyo? Yesu Kristo. Mungu pamoja nasi. Na huyu ndiye sasa anasema kwamba yeye ndiye atabeba dhambi zote za nini? Za ulimwengu. Na yeyote atakayemwamini hata potea, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Kwa hivyo Mungu amefanya kila jambo. Mpendwa mtazamaji, tutakapoingia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sasa kwanza, kitabu cha Kumbukumbu si kwamba Mungu anataka Israeli wapotee ama anataka kuwahukumu. Inaonyesha upendo wa nani? Wa Mungu. Kwa maana wakatika mpaka ya nchi ya ahadi, Mungu anataka waingie. Lakini wanapoingia pale pia katika nchi ya ahadi, Mungu anataka wasisahau na maagizo yake. Japo anawapenda hivyo, lakini mtu akikupenda, ndio Yesu akasema, na mkinipenda mtashika amri zangu. Kwa hivyo katika upendo huo wao, kwa kurudisha ni kumpenda Mungu. Na hii kumpenda Mungu pia sio kwa uwezo wetu. Bado ni karama ya Mungu tu. Ni Mungu, kitabu cha Wafilipi 1 fungu la 6 na niongee asome. Mwalimu hebu soma kifungu hilo. Wafilipi 1:6. Anapotafuta kulisoma, kwa muktasari tumepata ya kwamba kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati linakuja baada ya wana wa Israeli kuasi Mungu na kukataa matakwa yake licha ya upendo wake kwao. Na Mungu kwa hasira zake aliamua ya kwamba kizazi cha wale ambao hawakuamini kiangamie chote jangwani, na uzao wao ndio uweze kuingia katika nchi ya ahadi. Na wanapofika katika upeo wa nchi ya ahadi, Mungu ashamwambia Musa ya kwamba, Musa wewe hutaingia. Musa sasa amewakusanya pamoja na anarudia yale yote ambayo Mungu alikuwa amemfunulia katika kipindi hiki chote ambacho tangu uumbaji mpaka wakati huu wamekuwa katika safari jangwani na mambo yote mpaka wamefika katika upeo huo. Kumbuka ya kwamba wote, wengi wao ni watoto wa wale ambao walikuwa wanaendelea katika safari hiyo. Kwa hivyo ni ukumbusho tu wa maagizo ambayo tulipewa na Mungu. Unaposoma fungu hilo, naomba utupe na mawazo yako ya mwisho, kisha Mwalimu Mgunda atumalizie kwa ombi. Asante. Wafilipi 1:6 inasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kwa hivyo matendo yote ambayo tunafanya na kutii sheria za Mungu ambazo tunatii, ambao ndo makosa waliofanya kwa kukosa kutii, si kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wa Kristo ambao yuko wapi? Kabisa. Yuko ndani yetu. Mwalimu, tufungie kwa ombi. Asante, tuombe. Mungu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya kukubali tuweze kujifunza miguuni pako. Sisi ni wenye dhambi tu ambao tustahili. Baba, huu ni upendo na ni upendo wa ajabu. Wewe Mungu ni upendo. Tumejifunza kuhusu wana wa Israeli. Baba, wamesafiri kutoka inchi ya utumwa hadi inchi, wamefika katika mpaka ya inchi ya ahadi. Kwa maana wale ambao waliasi lazima waangamie jangwani, umeruhusu watoto wao waweze kuingia. Na Mungu unawaandikia tena amri zako, kitabu cha upendo, kitabu cha kumbukumbu. Mungu, nasi pia siku ya leo tumefika katika mpaka ya inchi ya ahadi, Yerusalemu mpya. Lakini Baba, tumesahau yale ambayo umetutendea. Tunakuomba Mungu utukumbushe tena. Baba, mambo hayako yaweze kuwa kumbukumbu katika mioyo yetu. Utukumbushe Mungu tuweze kukutii na kukupenda. Baba, tunaomba ya kwamba uweze kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako,
kwa maana tumepo katika Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Amen. Asante mtazamaji kwa kuwa nasi. Zidi kutazama Hope Channel kwa vipindi vingine vya kukujenga kiimani tunaposubiri ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Mungu akubariki.